saw. Ah, yes, saw. Yes, saw. Kamna mpenda Yesu sema sa. Wa. Yesu Kristo ameinuli. Wa. Shetani naye amelaani. Wa. Shetani anasubiri kuhukumi. Wa. Sipomwamini Yesu utahukumi. Wa. Kama mwanadamu Yesu alizali. Wa. Lengo lake kuhusiku tukombo. Wa. Bwana hataki we uweze ungu. Wa. Nando mana wokovu bule tumepe. Wa. Tena bule sisi tumeshalipi. Ukimwamini Yesu utakuwa sa. Wa. Hakuna majini yeye atakupapa. Wa. Hata kwa ndoa yako Yesu nida. Ukiugua pia Yesu ye nida. Akikugusa unapona kama ka. Wa. Tena bila hata kutumia da. Sa. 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 Wa. Wa. Sa. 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 Wa. Siku ya mwisho si tutaota maba. Wa. Tuleokoka tutaluka sawa sa. Wa. Usipookoka utakuwa kama umefi. Sisi wenzako utatuona kwa he. Na mbinguni zawadi si tutape. Wa. Kila mtu ya kwake tutagawi. Wa. Ndugu yangu hakuna kupendele. Wa. Alichopanda mtu ndicho tachope. Kuokoka usichukulie po. Ukiokoka mbinguni ni kama ka. Kadili maisha na siyo kulewale. Wa. Wazizi waongo watahukumi. Wa. Hata wachawi nao watahukumi. Wa. Wanye dhambi wote watahukumi. Wa. Mimi mwenzako mikono nimeshana. Wa. Kasi kwako sasa kujiweka sa. Wa. Wa. Sa. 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 Wa. Wanasema kwa kasi na dawa. Mwamini Yesu mambo yawe sawa. Na wacheka wale ambao wanalewa lewa. Wananguka mitaroni kama akili haziko sawa. Yesu anawaita waweke sawa.